Jina halisi ni Clayton Chipando. Ni msanii maarufu wa muziki wa kizazi kipya na pia alihusishwa na siasa nchini Tanzania miaka hiyo. Alikuwa diwani wa kata ya Mwanga Kaskazini, manispaa ya Kigoma Ujiji, kupitia chama cha ACT Wazalendo, na katika kipindi cha uongozi wake alijitokeza kwa msimamo wa kipekee, akajivunia ushindi wa 97% katika kura za maoni za chama chake. Hata hivyo, safari ya kisiasa haikuwa bila changamoto. Mnamo Agosti 2019, Baba Levo alihukumiwa kifungo cha miezi 5 jela kwa kosa la kumshambulia askari wa usalama barabarani. Hata hivyo, Mahakama Kuu Kanda ya Kigoma ilitengua hukumu hiyo na kubaki na kifungo cha miezi 5 pekee. Na katika mahojiano ya baadaye, Baba Levo alieleza kuwa alikusudia kugombea ubunge, lakini alikiri kuwa Zitto Kabwe ambaye alikuwa mbunge wa Kigoma mjini alikuwa ni kikwazo kikubwa kwake, na alisema kuwa alikuwa tayari kumvumilia Zitto Kabwe, lakini alisisitiza kuwa hawezi kumshindania kiti hicho kwa sababu aliona uwezo wake ni mkubwa. Kwa sasa Baba Levo amehamia tena kwenye muziki, akirejea na nyimbo kama Yes No na High and Low, na pia ni mtangazaji katika chombo cha habari cha Wasafi Media. Hata hivyo, anabaki kuwa na sauti katika siasa, akijivunia mafanikio yake ya awali na kuonyesha kuwa siasa na sanaa vinaweza kutumika kama vyombo vya mabadiliko katika jamii. Baba Levo bado ana alama kubwa katika muziki wa Tanzania, na hapa mbele ni baadhi ya vipengele vya kipekee katika safari yake ya sanaa ambayo pengine haukuifahamu na haikufahamika kabisa. Awali alijulikana kama OBD, Original Black Dangerous, lakini alibadilisha maana yake kuwa Okoka Bila Dukuduku baada ya kujiunga na kanisa. Baada ya kupata mtoto wake wa kwanza mwaka 2005, alijitambulisha kama Baba Levo akitumia jina la mtoto wake Revocatus. Baadhi ya nyimbo maarufu za Baba Levo ni Shusha aliyofanya na Diamond Platnumz, Ngongingo aliyofanya na Rayvanny, na Mapiano aliyofanya na Oti. Katika wimbo wa Shusha, Baba Levo na Diamond Platnumz wanajivunia umahiri wao katika muziki, wakijibu wakosoaji wao. Baba Levo pia alijiunga na Wasafi Media kama mtangazaji wa kipindi cha Mgahawani kilichorushwa na Wasafi FM. Pia amekuwa na ushirikiano wa Alikiba, akimpongeza kwa kufungua Crown FM na Crown TV na kusema kuwa ni uwekezaji wenye tija. Wimbo wake wa High na Low ulivunja rekodi kwa kupata karibu maoni 200,000 ndani ya siku 9 na kuchezwa kimataifa, ikiwa ni pamoja na Kenya, lakini pia pamoja na nchi ya Brazil. Na mwaka 2021 alikiri kuwa wimbo wa Teacher wa Harmonize ulikuwa bora zaidi wa Mapiano nchini Tanzania, kitu ambacho kilikuwa ni cha ajabu kwa mashabiki wengi wa muziki wa Diamond Platnumz, ambaye pia Baba Levo ni moja kati ya msanii ambaye anamheshimu sana Diamond Platnumz. Baba Levo ni maarufu kwa ucheshi wake, akijulikana kama Fundi Majumba bin Talam. Amefanya kazi na wasanii mbalimbali akiwemo Shilole na Bele9, Belnasi, Rayvanny, Diamond Platnumz na wasanii wengine wengi zaidi kutoka nchini Tanzania, huku akionyesha ushirikiano mzuri na wasanii wakiwa na mitindo tofauti au wakiwa katika mitindo tofauti. Alikuwa diwani wa kata ya Mwanga Kaskazini kupitia chama cha ACT Wazalendo, akijivunia ushindi wa 97% katika kura za maoni za chama chake kama hapo awali nilivyotangulia kukwambia, na alikiri kuwa alikusudia kugombea ubunge, lakini alikiri kuwa Zitto Kabwe alikuwa ni kikwazo kikubwa kwake. Baba Levo ameweza kuvunja rekodi katika muziki wa Bongo Flava na akipata umaarufu na mafanikio katika nyimbo zake nyingi ambazo amekuwa akizitoa, na amejizolea umaarufu mkubwa katika tasnia ya muziki wa Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Na kwa ujumla, Baba Levo ni msanii ambaye ameonyesha ufanisi katika nyanja mbalimbali za sanaa, akiwa na mchango mkubwa katika kukuza muziki wa Bongo Flava na kuleta mabadiliko katika jamii kupitia muziki na siasa kwa ujumla. Hiyo ni safari fupi ya sanaa ya Baba Levo, ni safari fupi ya kisiasa ya Baba Levo. Hivi karibuni kuna tetesi zinasemekana Baba Levo anaenda kuchukua fomu kwa ajili ya kugombea katika ngazi ya ubunge jimbo la Kigoma mjini. Yapi yatatokea katika siasa hizi, ambapo Oktoba 2025 ndio itakuwa uchaguzi mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Kipi tuendelea kukingojea? Mimi na wewe tuko hapo kwa ajili ya kusubiri nini ambacho kitatokea kwa Baba Levo. Asante, mimi naitwa Moni himself, mvuvi wa burudani, na hii hapa ni Mon TV Online. Ndugu yangu, usiache kusubscribe, kulike, comment na kushare wa kwanza kupata taarifa zote ambazo siku zote naziweka hapa.